La tendance Paris Télévision. Parce que je fais ça de l'Inde, il y a 4 Congolais. Vous en avez un peu de fibre, vous en avez un peu de chuchusida, vous en avez un peu de bilingue, il y a éléphant, vous en avez un peu de miracle, il y a gesta qui m'aime, vous en avez un peu de miracle, il y a Bakachel, il y a surtout au Congo, vous en avez tendance Paris Télévision. Urson bien déterminé. Asema, mi atom na nipa morso diri mita kumbana. Misha kwa mtu mkubwa. Ibi dari ni bia matoto. Simba contra Urson. Contra mkubwa. Simba contra Urson. Karbiadi patere pare mkumbani ni mtu mwini dafuta. Panachari bia kwa nafatina kumbwa pole pole. Asema Simba. Anatotea kwa sumbalesa. Ningia. Simba contre Urson. Alibitra nasa kuba controller si ah Simba leo na kwatena na telefon. Mina na selo pengine na hizo uhesabu na kwatena nayo. Tunaona alibitra nasema Mungu mtamu wote Mungu bia, sete kubia. Simba na kwambia anaomba mwimbo aje asema fani tego mbele nitelechashe maini chebia. Simba kwa na telechashe maini che mu telefono kinjoni sabu maini che. Ma alikuwa na telefono maana sabu maini che manager. Simba unaita manitia mtelefona kana penda kutemba na manitia mingi. Kati ya mkomba wewe kubole nche tunasema hivi makomba kingariki mashukulame ya bongo ini kati ya mkomba leo kati ukatisha tutakatisha tuteka na mampulu tuna simba na ulisema kona bimano. Asema ngarama bilari, asema ngarabi yangu na wane biyangu. Angara bilari, asema simba wane bilari. Simba na asema, pechi wane na hobi yangu. Tunatema wana pimana tena, ato wana pimana. Urso na tengesha bilari, simba na tengesha bilari. Atuweni na sepichi kana pale patena tena. Tunasema fata mitu di. Makumbaye kumia tena. Tunona sasa wana pimana tena, dopa kana pimana. Bagi ngariki na pimana tena. Urso na ishama asema pana, na simba ote nuweza. Tunona batema nanguka. Alibitra sasa ni nini kwa mambo Mungu bia sasa tukubia tutakombana tena. Leo unakuwa unaangalia na Simba na Ngara Urson. Urson anaangalia Simba si an Simba. Leo tunakutana na wewe mimi naanza kuona kani mzo. Na leo unakuwa ndani ya karibu. Urson yule anaanza kutrabaya Simba. Ingariki na mtrabaya tena Simba. Ingariki na mtrabaya tena Simba. Ingariki na mtrabaya na kanyanga tena pa mkongo. Anafunyanga kilari, Simba lesema pana, apana, apana, mini kwa Simba. Anapika tena mkilari, anakuwa na zanza kilari. Hii tunawana nakuwa nitrafai ya, urusa nakuwa na mtrafai Simba. Terko! Urusa nasema, loo mina Simba, alibi katokea kwa mbele, Simba mina na mafimbaga sana. Muzombele mishi kimbiake, chaba minta kimbia. Tutakombana batuache tukombane. Tunaona Urson anakuwa mnyanguna Simba anapiga chini tena. Nini nafikiana pale? Urson garika namtrabaya tena Simba. Simba garika nasufiri kumbela Urson. Simba anapiga kale wanasemaka. Kaijenu muna mkitu asema Urson unanishabwa. Hata bana nikunoka mbele sana lewaka. Ube sana kufanshia nini? Simba. Katia mkomba Simba kontre Urson. Arbitra sini mukomba ni mimi nimetafuta Simba na mpika tu mafungu kila nasema we. S'il vous plaît, bale bana tupaka maibu pale nje tunakatala kikikutokea bitatoka bibaya. Macha kole ma comportement, demi nikana kushinda, shuna lomba. Tunaona Simba na kona mtrabaya tena Urson.
Orson alikuwa na sufuri pale chini, alibitana na muuliza kumbia, siani kumbia. Alibitana sema ah umpike. Anasema kumbia, nuna muuliza, unasema sema bina nyuma nipumuishike, maashiseme umpike. Tunaona tena sima anampiga alitoa chini. Anakuwa anampika kanda to mukilali asema kakato. Kale manaitaka kakato. Ampika mukilali ka zamani. Sima selifacha ni mpika mpati. Sima lolisa ni mpika mpati. Sima minu nako mkolera sana. Anasema upati ni bilari ubya sabi yangu mchana nishengea ubya. Uso sima pana. Mimi nako malakana bilari. Mama ni ndani. Fatiri atu ndani njoto ya sema mina kusengea. Tunana urusana kona mtafete na simba. Anakona mutupa simba tena chini. Simba yole tena pale chini, urso ngariki na finya mikulu. Urso ngariki na finya mikulu, anakona mpika mkilari. Simba anakona tena nguwa tena chini. Anafinya tena pale pa mkongo. Simba anamuka tena, espir! Tunona simba anakona kwa chini. Anakona mpika lebari, tunonaka pale sema. Espir, nashi yue. Urso sema nifoche, 10 minutes ubia. Ni mpike mu 10 minutes tena ubia. Atuweka ni 10 minutes ubia ni. Bintu bigumbienti aliyo nafatiria kumba. Tunaona sima na mkuta ya urso tena kumangamba. Anampika tena kunde mashati mkilari. Urso na kwa nangu kwa chini. Alibita na mfata urso kumbia. Asatani kumbia. Tena leo misha kunya atane simba. Misha kunu atane simba. Alibita na muliza kumbia. Sali kumbia. Tunaona sima na kwa nangu tena kunde mashati. Urso na chama. Urso na zakokota. Mina na mashari na lanza sasa. Urso na chama tena. Shasha se. Sima na katana sima. Mie, chua lukwa mbea sema, shota se, chulona urtana wana mwa sema pana, shota se, bintu mikubia ti, sima na wana mtupa chini, urta sema lopa miku ya miri kunyata seng, ubian sis, simba, anamunyangula simba, ationa kapitika na pale, anampika simba chini, alibito kata nasa kote, kia kwanza, simba na katana sema pana pechi, miyama nilari yake biya ufi, miyama nilari yake biya ufi, alibito kata sema simba kubia, Simba sema ni kubia, ni kubia, ni kubia. Alibitra sema takomba na sema itakomba na unyache. Alibitra sema komba. Komba. Tunana simba na mtupa urso kumakamba. Simba tena wakana mkuta urso na mtupa kumakamba. Anakola munyangula. Nina vio pisikana pale. Bala sema vifata bintu di. Atua nina vio pisikana pale di. Fatiria bintu. Anampika tena urso chini. Anakuwa na mularia tu kidogo kidogo. Alibitira tena pala wajia kwanza. Urso na katala sema pana. Mina mbia kunularia mina katalaka. Ama tunye mashalina. Tunye mafarmasi. Tukatafute gani makafenol. Paracetamol. Njoto inana bia. Hivi bia hivi na mina bishaka sana. Tunona tena sima nampika tumakufi mbala nasema. Peti urso nini unasema. Urso mbila unasunya mashalina nasema pana. Fande bebe na kule ngambo tena. Tunona sana sharisha nampika sima. Sima nakatana. Sima na sharisha tena. Anangusha mbe balibata kwa ule chini ya sima. Mwanja muna musaidia. Mimi nona se farmasia ke ni kareka kaloko kumiri kwani ya munene. Sima nasa ushama. Sima na shama. Sima na shama. Anampika tena makufi mkila tena sima peti. Unashama binini. Urso na kumbota tena. Asema bani sharina nasa sasa. Ini sharina inasa sasa. Kila mtu anaza nyamu farmasi yake. Anaza kubeba. Kila mtu anaza kaya sharina sasa mu farmasi yake. Urso na kukota mfarmasi yake na kukota na mpika kunde mashati. Ana kukota tena mfarmasi. Ye kunde mashati. Tuna nina kwa mchana pana mnyangula simba. Anakona mpika chini. Kontasha albitre. Kwa kwanza. Simba nakatala sema bana. Isha lina. Namini kuna yangu. Chumana kwa mdia sema yangu. Albitre sema bana. Urso. Urso kwanza shalina. Shuko mpale ni nini. Simba nasa kukota tena. Atuwe ni hii anasa kukota. Inatekesa mga kilole. Nini itapitika na palo. Atuwe gani nini. Simba nasa kutenka. Urso na wana fimba. Simba kona teka. Urso yona nasa kulewa pole pole. Simba kona sema sema. Kona ita. Mamuleteka ni nini. Kama ni nini. Atuwa tena. Urso leo musha kulewa sana. Masa umba simba. Asa kunya kasema wa simba. Aone urso kulewa kona teka. Mamungese ngele. Simba nasa kushone. Chibiru kwa mesema na nasa kutele. Chata kapalu kwa na mainite. Simba kona ita. Yonariki na ita tena. Simba kona ita. Anasone tena. Kwa urso petiku ya peti wangu. Uwe beti wangu, nana kusebela mandreni vengu na kufanya. Simba beti kama butonko waka. Anamuite
nani pale chini anaanza kukota kukota musone ba internet ya bude mimi natumika kwa Airtel musone urusasha kusonea meurusasha kubiyua urusasha kuna sonebia urso telefono mumia ipite anasikala chini asiana kama na yura imambe alimitona mara kia kwanza alimitona mara kia pili alimitona mara kia tatu Akuna mtu atama kuna nyongopesha. Hei daeri ni mwenye njanzu tafta nishibika. Joma inu naebezoa. Simbo nambia kwa nini publiki yako yote ya Kasumbalesa bote beko na kufata. Kuna mambia kwa nini na machunge nini? Publiki ya wakasumbalesa. Publiki ya wakatuba mina ambia hivi. Bakwe kalma. Bakwe kalma ya mini kwa po. Kwa kwa fasha bitu ya lewa kwa fraisha. Merci beaucoup champion. Tunasema hivi. Ili sekepo mbacho, patiwa